leo kwa sababu sub county ya Malava ndio sub county kubwa kabisa katika Kakamega county ambao ina watu wengi. Na tulitaka hii safari yetu tuanzie Malava. Safari yetu ya tarehe 31. Asimio la umoja la magharibi mwa Kenya. Kwa sababu ni wengi, niliamua nije niongee nao. Na wamekubali kwa kauli moja, tutakuwa pamoja kwa hiyo safari ya asimio la umoja. Na pia wakakubali hao kwa kauli moja, wanaunga mkono mtoto wao Deputy Governor achukue mahali pangu. Ndiyo. Hayo ndio mambo mawili ambayo aswa tuliongea hapa. Wamekubali kuunga Raila Amolo Odinga mkono. Hiyo ni kweli au la? Na pia wamekubali kuunga Kutima mkono. Hiyo ndio ilikuwa mambo yetu mawili. Na hawa kaniomba na mimi niende kule juu nifanye karibu kazi na baba. Siku ya leo imekuwa siku nzuri sana ya muhimu sana kwa eneo yetu ya Malava kwa sababu tumekutana na wazee na gavana wetu. Na kila mnajua uchaguzi unakuja. Na uchaguzi pia unakuja, gavana anatayarisha area yake kwa sababu yeye anexit anaenda huko juu. Na akiwa anexit hivyo, wazee wa Malava pamoja na sisi tumesema tunaunga mkono azimio la umoja ambalo linaongozwa na Right Honorable Raila Amolo Odinga na deputy wake akiwa ni Phillip Paranya ambaye ni gavana wetu. Na tunasema tu watu wa Malava wote waingie kwa azimio, waunge mkono azimio. Sisi tukiwa hapo chini, sisi ndio majeshi ya baba. Na gavana wetu amechukua Malava kwa sababu mara mingi sisi huwa tunapotea, tunapika mpira nje. This time round tunataka kupika mpira ndani na tunataka kuscore. Kwa sababu this time again tunataka kuretrace mahali tulipotelea ni wapi, tumeongea hiyo ni yetu ya ndani. Na tukiwa ya kwamba tukiunda government ambayo inakuja inaanza mwezi wa 8 tarehe 9, hiyo serikali Malava iko ndani. Na wazee wameunga mkono hiyo. Na tunaenda wote. Tarehe 31 tunakitokeza wote, tukue Buhungu Stadium, tukue kwa azimio la umoja ambalo linapeleka hii nje kwa level nyingine. Deputy tumemwambia atoke nje atembee. Kwa sababu akikosa kutembea, wengine tumejipanga na tunaingia ndani na tutawachwa nyuma. Kwa hivyo Deputy Governor amekwambia ingie kwa uwanja. Watu wasibiku misplace. Mimi nikiwa hapa, mimi pia nimesimama kiti ya women rep. Si watu nyuma na tunaenda. Kila mtu tutaunga mkono baba. Wale ambao watabaki viti ni mingi sana kwa baba, watakipanga huko juu. Na Oparanya akiwa hapa kama gavana wetu, akisonga huko juu, ofisi zitakuwa hata mingi saidi. Asante. Na wazee kutoka Malava, na wapikia asante sana kubwa kwa kuja kuwa na mkutano huu. Gavana ameweleza vitu ambavyo tumezungumzia na tunasikilizana kwamba tuende mbele. Mimi nimefanya kazi na gavana kwa zaidi ya miaka 9 na nimepata experience ya kutosha chini yake. Nina uhakika kwamba gavana anaweza kuendesha vizuri. Nataka kusema tu jambo moja ambalo lilitokea jana. Jana tulikuwa, mimi nilikuwa kule na Baholo na gavana tulikuwa kwa final ya Wangwe Cup. Na baadaye nikasikia kwamba kulikuwa na mkutano wa EAP huko Malava. Sikujua kwamba kuna mkutano. Na wale ambao walikuwa na mkutano, sio kwamba nilikuwa nimeeleka mke yote huko kuniwakilisha hata kidogo. Kwa sababu mimi nina uwezo wangu mwenyewe wa kuamua baadhi ambao nataka kwenda. Na ni uwezo wa kuwaita ninyi wanahabari kuambia kwamba naenda huku au siendi huku. Kwa hivyo sasa mimi nimekuwa ODM, nilikuwa na ODM tangu zamani, nilianzia LPP
nikawa chairman wa LTP Malava, kwanza ODM, nikawa mimi ndiye nilikuwa chairman wa ODM wa kwanza Malava, baadaye nikamwachia Nambwa, sijatoka ODM. Niko ODM, kawa nataka kuhakikishia kwamba hili kongamano la asimia ambalo linakuja tutakuwa pamoja na tutakusaidia wewe kama deputy party leader uende huko juu. Ninahakika kwamba faida mingi Kakamega itapata. Tuwe nazi, tunakuunga mkono na party leader wa ODM Raila Amolo Odinga. Tutamuunga mkono na ODM na azimio la pamoja. Tutafuata mambo hayo na hapa kwa kiti cha ugavana mwaka ujao tunamuunga Profesa Kutima mkono kabisa, aende kabisa ili awe ajukue nafasi ya wana Oparanya. Nafikiri tutafanya bila bila kugeuka upande wowote. Kwa hivyo tufanye yale yote ambayo tumekubali kwamba tutafanya. Nafikiri kwamba yani hatutageuka upande mwingine wowote. Tusaidie ODM, tusaidie wana Oparanya kama governor, tusaidie deputy governor awe governor uchaguzi ujao. Nimefurahi sana kwa mkutano huu, nimefurahi kwa matokeo, kwa maana wazee wa Kabras wameamua, wanataka kuunga wote, tuunge azimio la umoja mkono wote. Kabras wote tuko pamoja, naunga ODM kwa azimio la umoja, na nataka gavana wetu akiritaya bwana Oparanya aende juu, atupiganie juu na sisi chini tukipigania ODM na azimio la umoja. Asante. Bunge Malava manyazo manyazo mkolangi mwingine mkolangi kesho mwezimu mwingine rudi ndani kidogo. Okay. Ah, wase mrudi ndani, Ni mwezi unda hino. Watu si pale sio? Hapa kuna kivuli. Do you know? Yeah. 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 Y